Mara akaja nyuma yangu akanipiga kofia kichwani. Nimekuaje ananipiga kofia ghafla. Akanambia kwamba oh mimi natembea na mwanamke wake. Alimwona anatembea na mkewe. Na mwanamke wake. Yaani mpenzi wake. Sawa. Akamwambia swala kama hilo mimi sijawahi kufanya issue kama hiyo. Akanambia kwamba nimefanya mpaka mwanamke yule kajiua, yani kafa. Kwa sababu ya wewe na yeye. Sasa? Hili ni jambo zito sana. Unajua kama mmefikia mpaka hapo, itabidi mimi sawa yule ni mdogo wangu. Sawa. Kama utakuwa huna haraka kesho jioni. Sawa. Nakuhitaji kati ya wewe na yeye. Sawa. Ili niwakutanishe ili tujue tunasuluhisha vitu hili swala. Maana msimkafika sehemu ambayo haitakiki. Unajua mdogo wako bwana, yani simwelewelewi. Mwambie kama anavuta bangi, mimi nishavuta bangi sana. Yani sana tokea nikiwa mdogo na mpaka sasa hivi niko mzima wa makao. Kwa kuhusu habari ya ugomvi na yeye mimi sitaki. Nimekuelewa. Huyo mdogo wako utamfuata kesho. Kama atakuwepo tutayaongea. Sawa. Lakini sio masuala ya kupigana, masuala ya kupigana siku ya mtu na wakati. Naomba niweke namba zako. Baada ya mimi mdogo nikitoka hapa nitampigia simu ili kwamba kuanzia kishimida kama saa 10 au saa 11 ikiwezekana hadi nyumbani, alafu huo muda mimi nitakupigia wewe simu ili niwakutanishe, ili maana kila mtu aongee dukuduku lake, maana wewe nimekusikiza ukoongea, sababu yeye mimi na yeye bado tujafanya hatujakutana wala hajanipa hizo habari. Nitakuita ikiwa yeye na wewe, ili kila mtu aongee lile ambalo lipo moyoni mwake, ili kama ndio hiyo udhaifu uko wapi au ubovu uko wapi au ni nani ana tatizo, ili nisijitishe hilo. Na kama itashindikana naweza tukaita wazee wawili watatu ili tufanyeje hili swala, fanyeje. Eti mimi napigana naye ananiambia kwamba basi nifanye kama nimekusamehe, na inamaanisha kwamba amekaa kile kidogo moyoni, mara nikaji kwako kwa ili kije tukajeni. Kama umesema hivyo, asante sana, nashukuru. Sawa. Unaweza kanipatia namba zako za simu? Okay, andika hapo. Ni ngapi? 0765 7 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
mimi nitakuja kesho. Basi haina shida, nitakupigia uongo.